Sipendele kupigisha hivi bolo sitone tukacheze. Sutonde. Sutonde tukacheze bolo. Yeah. Anko sitone tukacheze bolo. I'm going to go to the ball. Nini mbona? Nani kwa tuwene kacheza bono? Tuwene kacheza bono. Mbona staki kudhulumu. Mbona? Na bondo hii, nani kwa hizi kwa natafuta. Kuliko kupike, nini ya, pikishe vizu tuwene kacheza. Tuwene kacheza. Anko jo, tuwende eni. Mi staki kudhulumu. Tuwende anko. Mi staki kudhulumu. I'm going to go to the ball. Sindio, ngombe zilichinjwa toka kula nyama. Baada ya kuchinjwa badala ya mwatio ngombe I rest in peace, mnachukua hiyo ngozi yake mnashona mpira mnaipiga piga buti. Hii si ni kutesa ngombe. Mimi sitaki kudhulumu ngombe, mimi siwezi kudhulumu ngombe. Mimi sitaki kudhulumu. Anko acha. Anko acha.